Lakini kumbuka Mungu alinena akasema ya kwamba mtu tuwa
pesas preciosas. Hivi ndio ulimwengu anga ikali sana hii. Na unaona ya kwamba mwisho akajibiwa. Kumbuka kwamba Moses aliwa mtu mizi. Shetani ni mtu anaweza kuweka maneno hata over 300 years, ama 400 years. Unaona ya kwamba alipa huo mtu mizi, ndio shetani anakuja wakati Moses ameenda, ndio naona shetani anakuja anasema huyu mtu ataenda mbinguni. Na Biblia sema ya kwamba shetani akapigania mwili na achua na evidence ni mwili wake. Na alipoulizwa na malaika, alisema huyo mtu aliwa mumizi. Ndio unaona ya kwamba malaika anasema alikiri wakati ya Mungu jua. Alitubu dhambi wakati yeye hakuelewa. Kwa hivyo nataka kunena katika jina la Kristo ya kwamba hata kama kuna pamba hauta zinavunjika, shetani anasema ya kwamba anaweza akakuwekea maneno uliyofanya miaka mingi ambayo imepita, lakini advantage ya Mungu ni kwamba akikusamehe hata dunia, hata watu wakimchozea, hata shetani akimchozea, aweze akakushinda baada uende ulikubalika katika mbingu ya Kristo. Wakati napoenda kukuombea na kabla Jumapili chaye ikuje, naomba ujifunze na kuelewa ya kwamba ni jamii madhabahu yako katika familia yako. Ujue ya kwamba ni hauta gani inanena katika jia zako. Wengine unaona ya kwamba lazima ufanye kazi kama punda, unafanya kazi kwa nguvu ili ukaweze kufanikiwa. Na kuna wengine hata wakiwa wamelala wanafanya kazi zao na masibu na inafanikiwa. Lakini usipofanya kazi kama punda, wewe uweze ukabarikiwa, lazima tuvunje madhabahu katika maisha ya mwanadamu. Eh, hey, wacha nimalizie hapo, tukaendelea hapo tutaingia ndani. Lakini nataka usome ya kwamba kila madhabahu, nikakuta Yesu anasema na kila madhabahu haikupandwa katika Kristo, Biblia inasema ya kwamba tuing'oe alafu tupande mengine, inaandamana na jina la Kristo. Kwa hiyo next week we'll continue na Mungu atatubariki. Let us pray. Baba Mungu ishiendele naiwa jina lako na kulibariki na kulitukuza. Wewe ndiwe Mungu weza yote. Yale ambayo hakuna mwanadamu angeweza. Kuna mtu ambaye pamoja shani naye tusichikiza. Baba Mungu ambaye amekandamishwa na madhabahu ya Samaria. Ya kwamba yeye kama vile wazazi wao waliingia katika maisha magumu, wakapitia maisha magumu vile vile. Wengine wanang'ang'ana kimaisha, wengine wamelivaa tekoza, lakini wanalikoya ngelivaa. Lakini kwa jina la Kristo napomcha na kuharibu katika jina la Kristo, maisha yako ikabarikiwe, maisha yako inuliwe. Nakwambia ya kwamba hata kama watu wenu wanaishi maisha ya uchochole, Bwana atakuinua, atakuweka kwa maisha yako. Baba Mungu atakushika, alafu atakurivale katika jina la Bwana. Tupokee the promotion of God in your life in the name of the Lord. I declare you are blessed. Maisha yako yamepona, kuokolewa kutoka juu mpaka chini kwa jina la Kristo. Bwana Mungu aliye hai, tunaomba sote na hata kushukuru. Haujaokoka, naomba uokoke siku ya leo. Sema Bwana Yesu niokoe, na unisamehe dhambi zangu, na unioshe kwa damu yako uliotia pale Kalvari. Nitaachana na yote ya dunia, lakini nitaambatana na wewe kama mwokozi wangu. Kwa jina la Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. God bless you. Naitwa Marcus Mwembia wa kanisa la EPC Kelwa hapa Ebenezer. Karibuni tena kwa neno, na Mungu atawabariki. Thank you very much.